Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kwa wananchi kuwa kutokana na malalamiko ambayo yamewasilishwa na baadhi ya wananchi wakilalamika kwamba wametapeliwa fedha zao na kampuni walioieleza kama Kalinda e-commerce. Ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini wakishirikiana na taasisi zingine za kiuchunguzi na taasisi za kifedha wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, pamoja na hatua hizo ambazo zinaendelea kuchukuliwa na Jeshi la Polisi na hizo taasisi zingine, Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari tena kwa mara nyingine. Kwani kama mnavyokumbuka, tahadhari zishawahi kutolewa tena baada ya kampuni zilizo jinasibu kama hizo kwamba zinafanya biashara kama hizo na waliojiingiza waka fikia mahali wakajikuta wamepoteza fedha zao na mali zao. Tungependa kueleza kwamba kila mmoja atambue kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kote, iwapo matapeli ambao kupitia mitandao ya kijamii wanatapeli mamilioni ya fedha kwa maneno ya kuvutia kuwa utapata fedha nyingi katika kipindi kifupi kama utawekeza kiasi fulani cha fedha. Wengine wanajifanya kuuza bidhaa mbalimbali na hata magari. Ndugu wanahabari, jambo la kujiuliza, kama hayo wanayokuvutia nayo ni ya kweli, kwa nini wasiwahamasishe ndugu zao au ukoo wao kama wanavyokuhamasisha ili watajirike wao kwanza na watu wengine waone mfano kupitia kwao? Ndugu wanahabari, ni lazima kila mmoja wetu atambue kuna matapeli na usalama wa fedha au mali yako unaanza kwanza na wewe mwenyewe. Ni vizuri kutambua hakuna utajiri au kujipatia fedha kwa njia rahisi kiasi hicho bila kutoka jasho, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Ndugu wanahabari, hata kama utavutiwa kiasi gani na uwekezaji fedha kama wanavyotangaza mitandaoni, fanya utafiti kwanza kwa kuuliza mamlaka zinazosimamia kupata ukweli. Tumia viongozi wa serikali au Jeshi la Polisi kuuliza badala ya kuongozwa na tamaa. Tukumbuke matapeli hao wapo watakao kuvutia kwa kukupa fedha na faida kama walivyokutangazia kupitia mitandao, lakini lengo lao ni ili uweke kiasi kikubwa cha fedha au fedha zaidi ili wakupige vizuri au wachukue fedha zako au wawapige utakao wahamasisha kujiunga nao. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi lingependa pia kuhimiza, kama unataka kuwekeza, zipo taasisi za kifedha kama mabenki zilizoanzishwa kisheria na ofisi za wanaoendesha zinajulikana. Pia vyama vya ushirika ambavyo vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika zipo. Tutumie taasisi hizo kuwekeza au kukopa kwa ajili ya kujiletea maendeleo badala ya kuwekeza sehemu ambayo
hata ofisi hujui zilipo, na hata unayewasiliana naye umfahamu, na hata ukigundua umetapeliwa hujui hata kumpata pa kumpata ni wapi. Kila jambo lazima kuwa na tahadhari kubwa ya usalama wa maisha na mali au fedha yako. Lazima kuwa na tahadhari, kujiuliza maswali mengi juu ya usalama wa fedha yako kabla ya kujiingiza katika biashara au uwekezaji au ununuzi wa kitu chochote. Aidha, pale mwananchi ambapo atakapobaini kampuni zenye mwenendo wa aina hiyo, wasisite kutoa taarifa mapema ili hatua stahiki na za haraka ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.